unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Mpaka moyo ni safi, siwezi kuyafahamu mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana sana kwa namna ambavyo umeweza kuwa mwema kwetu. Baba, maombi ya watu wako umeweza kuyasikiliza kwa ajili ya semina hii, na sasa tumekusanyika mahali hapa Bwana, wote tukiwa ni wanafunzi, na mwalimu mkuu ni wewe. Tunakuomba Mungu wetu mtakatifu uweze kutusaidia sana. Baba, tumekusanyika mahali hapa tukiwa na mapungufu mbalimbali ya kibinadamu. Hebu tunakuomba kuweza kutusamehe maovu yote, lakini pia ukishakusha kutusamehe uweze kutupatia kibali cha kuweza kusimama mbele zako, kibali cha kuweza kupokea neno lako, kibali cha kuweza kujifunza neno lako katika saa hii, na ikiwa ni mwendelezo wa juma zima. Hebu tunakuomba neema yako Bwana izidie kuweza kuonekana katika kusanyiko. Ndipo mwalimu ambaye umeweza kumwandaa Baba, tunakusihi neno lolote ambalo ataenda kulizungumza Baba liwe limetokana na wewe, mpaka mwisho kila mmoja akaendelee kuona utukufu wako. Tunayo imani kwamba tutafanya hivi na kuzidi, tunaomba kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Watu wa Mungu, habari za tangu tulipoachana? Nzuri. Na sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo imempendeza tena sisi tuwe hivi. Na mimi nasemaga huwa kuna mahara tunaelewa kidogo. Wakati fulani hata tukiwa kwenye mikusanyiko kama hivi, tunakualika Mungu. Japo mzee hajaomba hivyo nafikiri. Lakini mara nyingi tunapoanza mikusanyiko yetu tunasema tunakualika Mungu. Mimi ninafikiri kwamba mkusanyiko wowote ule wa kiroho ni Mungu huwa ametualika, sio sisi tunamualika. Ila tunaweza kumualika Mungu sasa mioyoni mwetu. Hapo ndio Mungu hana uhuru wa kufanya kila anachotaka kama sisi hatukubali. Kwa hiyo tukiwa tumekubali wito wa Mungu sisi kuja kujifunza, tukiwa tumekubali kwamba tutakaa hapa kwa muda ambao yeye atatutaka tuwepo, tunatoa ruhusa na ukubali wa kazi yake kwenye mioyo yetu, afanye ndani ya mioyo yetu. Maana pasipo kumpatia uhuru Mungu hawezi kufanya kazi mahali ambapo hajakubaliwa. Wakati fulani anatumia lugha, anasema tazama nasimama mlangoni na bisha.
Mtu akisikia sauti yangu, akifungua moyo wake, mimi na Baba tutakuja tutafanya makao. Kwa Mungu anatafuta kuingia moyoni kwa kuwa amekubaliwa. Ingekuwa sio hivyo, basi angeweza kubadili wanadamu wote duniani waache dhambi, na hakuna mtu angeangamia. Si angeingia tu na kugeuza moyo. Hilo sio jambo ambalo Mungu lingemshinda, lakini linamshinda kwa sababu sio tabia yake kutumia nguvu nje na uhiari wa viumbe vyake. Ndio maana sasa wengi tumepewa nafasi ya kuchagua, lakini daima huwa natusii, chagueni upande huu. Asubuhi hii ya leo ni tarehe 15 Aprili. Tutakuwa na somo linalosema mtakuwa watakatifu. Kichwa kitakuwa na somo kinasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ndilo litakuwa somo letu la kwanza katika mada yetu kubwa tutakayotembea nayo kwa wiki nzima, yenye kichwa kinachosema tabia ya Mungu. Mimi mara ya kwanza niliposikia mtu anasema tabia ya Mungu, tunajifunza tabia ya Mungu, kwanza nilipuuzia. Unaweza kujifunza tabia ya Mungu? Kitu gani hicho chenyewe? Unaweza kujifunza tabia ya Mungu? Unajifunzaje tabia ya Mungu? Yaani niliona kama watu wamekosa masomo ya kujifunza, kwa sababu kwenda kujifunza tabia ya mtu unaweza kujifunzaje? Kwa mfano lakini namshukuru Mungu sana kwamba kadri nilivyotia nia nilijikuta kwamba hakujawahi kuwa na somo zuri duniani tangu hii sayari ianguke kama hilo hapa. Na nikajifunza kwamba baadaye nilipoendelea ndio nikaelewa kwamba Yesu anaposema injili ya milele sio papa na sheria ya Jumapili. Injili ya milele inaposemwa, kumbe ni tabia ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu injili ya milele, maana usipoelewa maana ya umilele unaozungumzwa pale, ndipo hutaelewa hiyo injili maana yake nini. Milele yani ni nyuma, kabla ya dhambi, alafu na mbele kusiko na ukomo. Sasa manake kabla ya dhambi kuwepo, kabla ulimwengu haujaumbwa, hiyo injili ilikuwepo. Kabla dhambi haijaingia, hiyo injili ilikuwepo. Na baada ya dhambi kuondoka, injili hiyo itaendelea. Sasa baada ya dhambi kuisha katika nchi mpya, mbingu mpya, kweli utajifunza sheria ya Jumapili na upapa? Hatuwezi kujifunza vitu kama hivyo. Kwa unaelewa, unapoambiwa injili ya milele ni kitu kikubwa sana kinachoonekana kikiwa na yule malaika wa Ufunuo 14 fungu lile la 6. Sasa hayo nilikuja kuyafahamu baadaye, na kadri Mungu atakavyokupatia nafasi huenda tukafikia huko, lakini kichwa chetu hiki cha leo kidogo kitushughulishe katika hii mada kubwa, mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Si ndio mada yetu tumesema? Hatujasoma bado. Swali letu, maana ya kuwa mtakatifu ni nini? Tutaanza na hilo hapo. Unapoambiwa kwamba huyu hapa ni mtakatifu, maana yake ni nini? Tunaposema Mungu mtakatifu, tunamaanisha nini? Hapo unaweza ukaandika nini maana ya mtakatifu. Unaweza ukaandika.
Kama hatujui hiyo, hatutajua kazi tulio nayo. Maana kama hicho hujui, lini utajua sasa umefikia kuwa mtakatifu au bado? Utajuaje sasa? Hiyo sijui kama tunaielewa sasa. Kumbukumbu la Torati, Mambo ya Walawi sura ya 11 aya ya 45. Mambo ya Walawi 11. Mambo ya Walawi 11 aya ya 45. Mambo ya Walawi sura ya 11 na ile fungu la 45, maandiko yanasema kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ndio, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hiyo ni Mambo ya Walawi. Sentensi hiyo iko imerudiwa tena katika Walawi 19:2. Mambo ya Walawi sura ya 19 na lile fungu la 2. Maneno ya Mungu yanasema, nena na mkutano wote kwa wana wa Israeli, uwaambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Hiyo ni sentensi Mungu ameizungumza akairudia. Mambo ya Walawi tena 20:26 amerudia. Mambo ya Walawi sura ya 20 na lile fungu la 26. Ndio. Maneno ya Mungu yanasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Vizuri. Sentensi hiyo kama ungepata zile simu zetu ambazo unakuta ndani kuna Biblia, ukaandika hiyo sentensi mtakuwa watakatifu, basi utaipata kwenye mafungu hayo. Lakini kwenye Agano Jipya sentensi hiyo inajitokeza kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 1. Na maneno hapa anasema, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 1 anzia 14 mpaka 16. 14 mpaka 16. Maneno ya Mungu yanasema, kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Umeelewa hiyo? Sasa shida iko hapa. Yule anayeambiwa kuwa mtakatifu kama hajui maana ya kuwa mtakatifu na ni namna gani anaupata huo utakatifu, yeye ndio itakuwa shida sasa. Sasa ndio swali tunaanzia hapo. Kuwa mtakatifu maana yake nini? Maana hilo ndilo ombi la Mungu tangu anawatoa wana wa Israeli Misri, na ndilo linarudiwa tena kwenye Agano Jipya. Na ndilo wimbo tulio nao kwenye Ufunuo tunapoambiwa kwamba hapa ndipo kwenye subira ya nini? Na hakuna msabato hilo fungu alijui. Na wengine utakuta hata wameandika kwenye vibao vya mimbari kama hivi, hapo maneno yamefumwa na kufumwa, mtakuwa watakatifu, hapa ndipo kwenye subira ya watakatifu. Wengine wamefikia wanawata t-shirt, mtu ametokuta amebandika t-shirt nyuma amepigwa maneno yameandikwa, hapa ndio kwenye subira ya watakatifu. Wengine hata wana bendera, wameandika bendera wanawapeperusha juu, hapa ndio kwenye subira ya watakatifu. Sasa ni ajabu ikiwa tunajiita hivyo, lakini ikawa hatujui maana ya neno mtakatifu na jinsi gani tunaweza kuupata. Mungu ameshatuambia yeye ni mtakatifu. Kwa ukijua maana ya utakatifu, tayari unakuwa umeshamuelewa Mungu kwa sehemu. Si ni kweli watu wa Mungu? Ndio. Sasa mtu mmoja kwa ujasiri, hebu ajitolee kujikakamua hapo.
maana ya hiyo neno mtakatifu maana yake. Mtu atusaidie hapo. Unachoelewa yani wewe tangu umeanza kusali, ukisikia mtakatifu huwa kinakujia kitu gani kwenye akili? Ndio, tumeshieleza. Mimi nitangulia kusema kwamba neno mtakatifu ni mtu anayeweza kuishi katika maisha ya dhambi na akakubali kuhakikisha kwamba anapambana na dhambi na kuiogopa dhambi, na hivyo mbingu zinapomtazama zinamuona kuwa ni mtu anayeiogopa dhambi na kumpatia nafasi ya kuwa mtakatifu. Maana amezungumza nafikiri kwenye Zaburi kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio naopendezwa nao. Vizuri. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine kwamba neno mtakatifu ni mtu ambaye anapambana na dhambi na kuishinda dhambi, kwa tafsiri nyingine. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo kwamba tutakapokuwa tunapambana na dhambi na tukawa tayari kuishinda dhambi, maana yake tutakuwa watakatifu, kwa sababu Mungu atakapotutazama hataona shida ndani yetu. Sawa, na mwisho wa siku akatupatia nafasi ya kuwa watakatifu. Nimependa hayo maneno. Mungu atakapotutazama hataona shida ndani yetu. Maana yake na maelezo uliyotangulia nayo ni mtu anayeepukana na dhambi. Si ndio hiyo? Kwa hiyo kuwa mtakatifu maana yake ili uwe mtakatifu usiwe na doa ndani. Si ndio hiyo? Maana yake sasa nini? Kwa maelezo aliyotoa ndugu yetu Ezra ni kwamba kuwa mtakatifu ni kujitenga mbali na dhambi. Ni hali ya kutokuwa na dhambi. Hayo ndio mimi nayoweza kuyaona sasa kwa mtumishi Ezra. Kuna mtu mwingine atakuwa na cha kuongeza kwenye unavyoelewa wewe tangu umeingia kwenye imani hii. Kuwa mtakatifu maana yake nini? Ezra amejitahidi kueleza kwa kinagaubaga. Kuna mwalimu, karibu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa mimi ninavyoelewa kuwa mtakatifu, tangu nimeanza kujifunza nilikuwa natafuta fungu moja linasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Nikawa naelewa kumbe kuwa mtakatifu ni kuzishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Yaani mtu anayeweza kuzitunza amri na kuishika imani ya Yesu, huyo ndio mtakatifu. Asante. Vizuri. Habari ya sasa. Nzuri. Sasa Mungu kweli anapotuambia kwamba mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kumbe Mungu anataka tufanane na yeye jinsi alivyo. Sasa huyu ameenda mbele, ameshajibu na kujibu. Unakuwaje mtakatifu? Ameshamaliza sasa kipengele tulikuwa tunafuata. Ni kwa kushika nini? Amri na kuwa na imani ya nani? Ya Yesu. Kwa lugha nyingine Mungu anatuambia nini? Anatuambia hizo amri na imani ya Yesu vinapatikana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa sababu kama Mungu ametaka mimi na wewe tuwe watakatifu, na njia ya kutupatia utakatifu ni hiyo amri na imani ya Yesu. Kwa maana yake nini? Ametupatia kile ambacho kimemfanya yeye awe hivyo jinsi alivyo. Sasa maana yake mtu akiwa na amri za Mungu, maana yake sasa anatenda dhambi? Hapana. Anakuwa anatenda dhambi? Hapana. Anakuwa na dhambi yoyote ndani? Hapana. Hana dhambi yoyote. Ufunuo 12:17 ni hapo mwalimu amesoma bila shaka. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 na lile fungu la 17. Maana ya kuwa mtakatifu kwa mujibu wa Biblia ndio maneno ya Mungu anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu
na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Okay. Hao ndio watakatifu washikao amri za Mungu na kuwa na Imani ya Yesu. Imani ya Yesu. Imani hii ya Yesu kuna mara tena inaelezwa vizuri katika fungu lile la sura ya 14 hiyo Ufunuo fungu la 12. Hiyo imani ya Yesu inatafsiriwa kwa lugha nyingine tena. Ufunuo sura ya 14 na ile fungu la 12, Biblia inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Imani ya Yesu. Kule mwanzo amesema ushuhuda eti? Ushuhuda. Kule fungu la 17 alisema ushuhuda, si ndivyo? Alisema ushuhuda. Sasa ushuhuda huo wa Yesu ndio tunaambiwa kwenye Ufunuo 14:12 kwamba ni imani. Si ni hivyo sasa? Sawa sawa. Sasa kwa hiyo haiwezekani mtu kuwa mtakatifu bila kuwa na amri za Mungu. Na kile kinachomfanya Mungu awe mtakatifu kumbe ni nini? Ni amri zake. Na amri hizo kwa kuwa ametaka sisi tuwe kama yeye, ndiyo pia ametupatia sisi. Lakini kama hatuwezi hapo kwenye amri, ametupatia nini? Kielelezo ambacho ni imani ya mwanae. Sasa imani ya Yesu unavyoelewa wewe, amri tunaelewa, imani ya Yesu ni kitu gani? Hiyo naye lazima tujiulize hapa. Maana semina ni kunoa akili. Hapa tutaenda kwa mahubiri, lazima tuulizane maswali mazito mazito ili kusudi akili, hatuna sababu ya kukimbizana. Si ndio mtumishi Anderson? Hatuwezi kuwa tunajifunza vitu miaka yote hapa hatuwezi kuvielezea. Hilo ni tatizo. Ushuhuda wa Yesu Biblia imetafsiria ndio imani ya Yesu. Aya, imani ya Yesu ni kitu gani? Ushuhuda Biblia imetafsiria imani ya Yesu ni ushuhuda wa Yesu. Aya, ushuhuda wa Yesu ni kitu gani? Ushuhuda wa Yesu ni imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni kitu gani? Imani ya Yesu ni ushuhuda wa Yesu. Sasa hatuwezi kuwa tunazunguka hiyo. Hii sio dini ile ya kusema ni fumbo la imani. Tangu tumeanza kusali, mzee wa kanisa, tulikuwa na swali hapa la, nafikiri umekuta tumelijibu, mtakatifu maana yake. Lakini tumeona kinacholeta utakatifu ni sheria ya Mungu. Yaani ni hali ya kutokuwa na dhambi. Sasa ni nini kinafanya mtu asiwe na dhambi? Ni kushika amri za Mungu, si ndio hivyo? Sasa ukishashika amri za Mungu unakuwa mtakatifu. Lakini tumeongezewa kitu kingine pia, kuwa na imani ya Yes. Imani ya Yesu. Maana yake nini? Hiyo vitu viwili ndivyo ambavyo viko ndani ya Mungu, ndio vinavyofanya Mungu awe mtakatifu, na Mungu ametupatia nakala ya vitu hivyo ili na sisi tuwe navyo ndani, tuwe kama yeye, tufanane na yeye. Sasa swali sasa, amri za Mungu tunaelewa, imani ya Yesu saidiani hapa. Imani kwanza ni kitu gani? Imani ni matendo, seti? Hiyo tunaelewa, seti? Haya, kwa hiyo tunaposema imani ya Yesu maana yake tunamaanisha nini? Matendo ya Yesu, si ndio hivyo? Sasa kama matendo yale Yesu alitenda, maana yake Mungu naye ana matendo hayo. Si ni rahisi sasa kuelewa sasa? Kwa hiyo kila tendo lilomuona Yesu analitenda hapa duniani, hilo tendo Yesu alikuwa amelidownload kutoka kwenye moyo wa nani? Moyo wa baba yake. Kwa hiyo hakuna jambo Yesu aliishi hapa duniani ambalo kwenye moyo wa baba yake halipo. Sasa hicho kilicho kwenye moyo wa baba yake ndizo sheria za nani? Za baba yake. Sasa Yesu ameziweka hizo sheria katika matendo, katika maisha, ili tujipatie ushahidi
kwamba inawezekana na sisi kuziishi hizo sheria za Baba kama ambavyo mwana alivyoziishi. Habari ya saizi. Yohana 5:19. Yohana mtakatifu sura ile ya 5 na lile fungu la 19. Ndio. Maneno ya Mungu yanasema, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Aha. Tumesema sheria ni matendo. No, imani ni matendo. Imani ni matendo. Sasa sikiliza hapo mwana jibu analosema. Mwana hakuna tendo alilofanya ambalo hakuliona kwa nani? Kwa Baba. Kwa Baba yake. Na yote sio mawili au matatu. Yote ayaonayo kwa nani? Kwa Baba. Kwa Baba ndiyo mwana anayatenda. Kwa lugha nyingine ni nini? Maisha ya Yesu hapa duniani, matendo yake yote aliyoyafanya, hayo aliyatoa kwa nani? Kwa Baba yake. Na yote aliyo nayo Baba ndiyo mwana anayafanya. Kwa lugha nyingine nini? Hakuna tendo lolote ambalo Mungu analo ambalo Yesu hakuliishi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Alipo hata mazungumzo yake, maneno aliyokuwa anazungumza Yesu yote ukifuatilia pia atakwambia, ukifuatilia yote Bwana Yesu atakwambia namna ambavyo yeye amekuwa hapa duniani. Huwa napenda Kiswahili kile cha kisasa, sijui nani atakuwa na Biblia hiyo. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 bila shaka. Ezra si unayo? Ezra unayo? Sasa. Yohana ni sura ile ya Yohana 12. Tuanzie fungu tu la 44 tutaenda mpaka fungu la 50. Yohana sura ile ya 12 kuanzia fungu la 44. Ndio. Maneno ya Mungu anasema, naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataye mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye, neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Sawa. 49. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Yaani kila Yesu alichoongea ni nani alikuwa amemwagiza hicho akiseme? Baba. Wakati anashika sikio la Petro kulirudisha, ni nani alimwambia? Baba. Kwa sababu yeye ameniagiza nitakayonena na nitakayofanyaje? Nitakayosema. Kwa hakuna sentensi ambayo Yesu amewahi kuitamka akiwa hapa duniani ambayo hakuitoa kwa Baba yake. Na hakuna neno ambalo Yesu alilifanya ambalo hakulitoa kwa Baba yake. Akasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Alikuja kutumulikia sisi tumuelewe Baba yake ambaye ni Baba yetu jinsi alivyo. Ndiyo Yesu alikuja kumulikia dunia hii imuelewe Mungu. Fungu la mwisho pale 50 anasema,
nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Ndio. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Kama baba yake alivyomwambia, ndivyo Yesu alivyokuwa anaongea. Kwa kama huwezi kumuelewa Yesu, Mungu hataeleweka. Na kama Mungu muelewi, manake Yesu hujawahi kumuelewa. Na kazi yake iliyomleta duniani hatujawahi kuelewa. Ndio mama fulani aliimba na mimi nikasema ameimba vizuri kwa kweli, kwamba watu wengi wamehubiri habari za Yesu lakini hawamjui Yesu ni nani. Hata kanisa hili la Waadventista wakati linaanza, tutaendelea hapo mbele, ilifikia wakati wametoka kwenye ujumapili, ilikuwa ni hatua ya kusafiri kulitoa kanisa gizani baada ya kukanyagwa na upapa kwa muda wote wa zama za giza. Wachungaji wale wa Kiprotestanti waliwaambia mnavuka kwenda Amerika, lakini haimaanishi kwamba saa hivi tu baada ya kutoka kwenye giza nene tutakuwa tumeipata nuru yote. Mungu naamini atawafunulia nuru zingine. Angalieni, pimeni kila mnachokipata kwenye maandiko. Haiwezekani kanisa liwe safi baada ya kutoka kwenye giza totoro namna hiyo. Watu wakapanda mashua wakavuka kwenda Amerika. Lakini ilipofika muda wa Mungu kufunua nuru mpya, wengi walikatalia kwenye madhehebu yale ambayo mpaka leo hayakupiga hatua yoyote nje na pale ambapo watu wale wa Mungu walipowaacha. Kina Luther, kina Wesley, kina Whitefield wameendelea kubaki pale pale. Waliopiga hatua wakatoka wakafanya matengenezo, wakajua habari ya Sabato, lakini wakaendelea mbele. Mungu akawaletea ujumbe wa haki kwa imani. Mwaka 1888 kikao cha Minneapolis kikakataa ujumbe wa haki kwa imani kutoka kwenye A.T. Jones na Wagner. Ujumbe huo ulipokataliwa, kanisa likatumbukia gizani. Kuanzia hapo halikumjua Mungu ambao ulikuwa ufunue tabia ya Mungu. Kwa kuanzia 1888 maandiko yanatuambia Roho wa Mungu alikuwa ametoka kanisani, akawa anabisha kwenye milango, alikuwa amefungiwa nje. Nabii kwenye kitabu cha matukio pale tunasomaga kwenye kikao chile cha Minneapolis, anasema nilithibitishiwa kuhusu yote niliyokuwa nimeyasema pale Minneapolis, kwamba tulitoka kwenye madhehebu mengine tuje kama wana matengenezo, lakini watu wanazidi kushikilia imani za kule waliko toka. Ujumbe wa haki kwa imani ukashindwa kupenya kuingia kupokelewa na Waadventista wa Sabato wale. Na tangu hapo wafuatiliaji wengine wa roho ya unabii wanasema kwamba Ellen White alisema kwamba kile ambacho kilikuwa kimekataliwa mwaka 1888 kingehubiriwa miaka 100 baadaye. Sasa kanisa limeendelea, limetumbukia zaidi kwa likaishia hapo, lakini maandiko mengi yaliyoandikwa yako yanashuhudia mambo makubwa. Kwa hiyo hata hii imani ya Kiadventista tuliyoipokea sisi, tumeipokea ndani, haina kitu kinaitwa haki. Kwa nini? Haki kwa imani haimo. Wachungaji wengi wa Kiadventista waliotufundisha wametufundisha mafundisho ambayo hayana haki. Kwa nini? Haki kwa imani. Ndiyo maana unapoona ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu unapokuwa kama vile umekwama, unakuja kutiwa nguvu na Ufunuo 18, ambayo Ufunuo 18 anafunua nini? Nuru inayoangaza ulimwengu, lakini nuru hiyo inatia nguvu kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kama huyo atamaliza kazi yake, Yesu anakuja. Sasa kazi ya Yesu kweli tumehubiri kanisa la Waadventista wa Sabato, ila Yesu hatujawahi kuelewa sawa sawa.
Mwana hawezi kutenda neno lolote ambalo hamuoni Baba akilitenda, na yote aliye nayo Baba ndiyo aliyo nayo Mwana. Kwa kimsingi imani ya Yesu ambayo ni matendo ya Yesu yanaturudisha pale pale, yaani ni kile kile amri za nani? Ni maisha ya amri 10. Ndicho Yesu alichofanya. Yohana 15:10. Yohana mtakatifu sura ile ya 15 na lile fungu la 10. Ndio. Biblia inasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hiyo maisha yote ya Yesu ilikuwa ni kututafsiria amri ngapi? 10. Amri 10. Sasa unaanza kujiuliza maswali. Kwa hiyo Yesu alishika amri ya usiibe, uongo kweli? Kweli. Yesu alishika amri ya usiue, uongo kweli? Kweli. Yesu alishika amri usimshuhudie jirani yako, uongo? Yesu alitunza Sabato, uongo kweli? Kweli. Kama Yesu uliona ametunza Sabato, manake Mungu pia anatunza Sabato, uongo kweli? Kweli. Maana Yesu anatuambia yote alionayo Baba ni ya nani? Ni ya kwake, na Yesu hawezi kufanya lolote ambalo hamuoni Baba anafanya. Kwa kama Yesu alizuia wanafunzi kuua, Yesu alirudisha sikio akaponya majeraha ya watu, hicho peke yake ndicho kiko ndani ya Baba. Na ndio maana Baba ni mtakatifu, havunji amri. Sasa kesi iko hapa kwa sababu Mungu, tukisoma ni kweli Yesu unajitahidi kumfafanua Mungu tumuelewe. Tukitaka kumuelewa Agano la Kale inachafua. Uongo kweli watu wa Mungu? Yesu kwa maelezo haya tunajitahidi kutaka kukuelewa, na kweli tunaona kama vile umenyooka sawa sawa, ni kweli, ila tuna kesi nzito tunaposoma Agano la Kale. Tunaona kuna kesi nyingi za mauaji ambayo Mungu ameonekana eneo la tukio. Uongo kweli? Na ndiyo hapo ambapo sasa Mungu kama ni mtakatifu, na utakatifu tunaona unapatikana kwa kuwa na amri zake. Maana yake nini? Kuna wakati fulani Mungu anavunja amri 10. Habari ya saizi. Na kama iko hivyo, Mungu ana tukio la hivyo kwenye moyo wake, mbona hatuoni Yesu akilifanya? Hiyo ndio shida sasa hapo. Hapo ndio inabidi tuingie sasa kwenye kufafanua vizuri hapo. Sasa kuendeleza tena. Tena nyingine. Sawa, sasa tuache tuendelee. Tusome katika kitabu cha Yohana 8:46. Yohana sura ile ya 8 na lile fungu la 46. Ndio. Biblia inasema, ninasema iliyo kweli. Yohana 8:46. Yohana mtakatifu sura ya 8 fungu la 46. Ndio. Anasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi amnisadiki? Sawa sawa. Maana yake Yesu anatushuhudia nini sasa? Anachotueleza hapo, hakuwahi kuvunja amri hata moja. Hakuwahi kuvunja Yesu amri hata moja. Na Yesu amesema kama unamuona yeye hajavunja amri, ujue tabia hiyo ameitoa kwa nani? Kwa Baba. Kwa lugha nyingine anatutangazia kwamba Mungu hakuna wakati wowote amewahi kuvunja amri zake. Sisi kama hapo tunakwenda sawa sawa.
Kwa hiyo tukisema kwamba Mungu anaiba, hiyo itakuwa ni kesi mpya kwa Mungu tunajipatia. Maana Yesu hajatufunulia hiyo, na yeye ndiye nuru aliyekuja kutumulikia ulimwengu. Yesu alikuwa anamulika nini? Utaona maisha ya Yesu alikuwa anamulika amri 10, watu waelewe uzito wa nini? Wa sheria ya baba yake. Na kwamba hiyo sheria ya baba yake ambayo yeye Yesu anaishi ndivyo ambavyo inachomfanya Mungu awe vile alivyo. Utakatifu ule ambao tunauona kwa Mungu anaudai kwetu, tutaupata tu kwa kukaa kwenye sheria hiyo. Kwa hiyo ikaonekana hatuwezi kuelewa sawa sawa, ndipo sasa tukaambiwa kama hamwezi kuelewa hiyo sheria, tazameni mwanangu. Hiyo ndio imani sasa ya mwanae. Tazameni ushuhuda. Yaani anachoshuhudia Yesu ni nini? Unajua sisi tunaitwa mashahidi wa Yesu. Sisi sio mashahidi wa Mungu. Sisi tofauti sisi tunaweza kuielewa. Aliye shahidi wa Mungu ni huyu tu. Ni mwana. Sisi Yesu Mungu hatujawahi kumuona hivi. Na wala tumjui. Ila Yesu ndio tunamshuhudia, maana ndiye tumewahi kumuona, tukakaa naye na tunashuhudia kile ambacho tumekiona kwake. Yeye akawaambia mitume, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Lakini Yesu anasema yeye ni shahidi wa baba yake. Kwa ushuhuda tulio nao maana yake ni tunashuhudia kwamba ni kweli Yesu aliishi maisha 1, 2, 3 na hakuonekana na hatia yoyote, hakufanya dhambi yoyote, hakuvunja amri yoyote. Hiyo ndio mitume wametushuhudia na sisi tumesoma, tumesadiki. Yesu akasema waheri wale ambao wanasadiki bila kufanyaje? Kuona. Ndio kina sisi sasa. Kwa hiyo mpaka hapo tunaweza kuona kwamba kuwa mtakatifu maana yake ni kufanyaje? Ni hali ya kutokuwa na dhambi. Na unaepukanaje na dhambi? Kwa kushika amri za Mungu. Ni hapo unakuwa mtakatifu. Kama kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo sasa Mungu kinachofanya awe mtakatifu, kinachoweka utakatifu ndani ya Mungu ni ile hali ya kutokuwa na dhambi. Na dhambi ni kuvunja amri. Kwa Mungu hajawahi kuvunja amri. Huenda hata mara moja. Mwana anasema maisha yake alivyoishi yeye alikuwa akitutafsiria namna baba alivyo. Na hakuna tendo au neno Yesu alifanya ambalo baba hayuko hivyo. Akasema amezishika amri za baba yake. Ni nani anayeweza kumshuhudia kwamba Yesu ana dhambi? Hakuna aliyejitokeza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 aya ya 3 hadi ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 fungu la ngapi? Aya ya 3 hadi ya 4. Aya ya 3 hadi ya 4, maneno ya Mungu anasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Unaweza simama hapo kwa ukimjua Mungu amri zitakaa ndani. Si ndio hiyo? Ndio. Hakuna ambaye atasema hivi anamjua Mungu alafu anavunja amri. Kwa kama itafikia mara Mungu mwenyewe anavunja, maana kuna wakati hata Mungu yeye hajijui. Na anataka viumbe wake tu wachanganyikiwe. Kwa sababu Injili inatuambia kwamba wewe unayehubiri usiibe, waiba mwenyewe. Si ndio hivyo? Ndio. Maana tabia ya Mungu ni hiyo. Mungu hamuhubirii mtu kitu mwanadamu ambacho yeye mwenyewe hana. Mungu hamwambii mwanadamu kufanya jambo ambalo yeye mwenyewe hafanyi. Hiyo ndio tabia Yesu aliwaraumu Wafarisayo. Wanawatwisha wengine mizigo mizito, wao hawako tayari kuishika hata kwa ncha ya kidole. Aliwaraumu hivyo.
Kwa hiyo yeye asemaye kwamba amemjua Mungu hali ya kuwa anavunja amri, huyo bado hajamjua Mungu. Sasa swali, wana wa Israeli wameingia Kanaani wakiwa na amri za Mungu? Wakiwa wanamjua Mungu? Hapana. Kwa fungu hili walikuwa wanamjua Mungu? Walikuwa wamjui. Maana wameingia na mapanga wanaua watu, wanavunja amri 10. Leo sisi tukivunja amri 10 tutakuwa Wakristo? Haiwezekani. Sasa wakati ule wana wa Israeli walikuwa wanaonyesha tabia ya Kristo kwa kufanya vita hiyo? Hapana. Hapana. Na ndio maana Yesu alipokuja wanajitahidi kutaka kumshirikisha majambia yale ya nyuma. Yesu anakataa, hiyo sio. Tutafika huko. Yohana 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya ya 24. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 aya ya 24. Ndio. Biblia inasema, naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Okay. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu. Okay. Kwa huyo Roho aliyetupa. Kwa hiyo huyo Roho mwenyewe ndiye anayetusaidia sisi kushika nini? Amri. Kwa ukiona kuna mahala mtu anafanya kinyume na amri 10, ujue hapo anaongozwa na Roho huyu yule ambaye Yesu alimtoa. Hapana. Sio kweli? Luka 9:55. Kitabu cha Luka sura ile ya 9 na lile fungu la 55. Ndio. Luka 9 fungu la 55, maneno ya Mungu yanasema, akawageukia akawakanya. Tuanzie fungu la 51, anzia 51 mtumishi. Luka sura ile ya 9 naanzia fungu la 51. Biblia inasema, ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu, akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake, wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Elia naye alivyofanya? Kama wangewaangamiza hapo kwenye amri 10 walikuwa wanavunja ipi? Walikuwa wanavunja amri ya kuua. Tuendelee. Ya usiue. Sawa? Na tumeona Roho wa Mungu ndio anasaidia watu kushika nini? Amri. Tuendelee. Akawageukia akawakanya, akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. 56. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Habari ya sahihi. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Habari ya sahihi. Nzuri. Tumeona Roho yule ambaye anasema naye tunaweza kuzishika zile amri kwa njia ya Roho yule aliyetupatia. Si ndio hiyo? Kwa Roho ambaye Mungu anamtoa, kazi yake ni kuwaongoza watu kushika amri. Lakini hapa tuna timu ya wanafunzi inamdai Yesu, inamtaka ashushe moto, auwe watu, avunje amri ya 6. Si ndio hiyo? Ndio. Yesu akasemaje? Hamjui ni roho namna gani mlie naye. Lakini wao wanarejea wanasema kama vile Elia naye alivyofanyaje? Alivyofanya. Sasa Elia tunamweka wapi? Lazima iwe kwenye kundi lile watu ambao hawakuelewa sawa sawa tabia ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kwa sentensi aliyotamka Elia, mambo mengine hatuweki shida. Ila kwa sentensi hiyo ya kuua watu, ya kushusha moto kuua watu, kwa upande huo
sio Roho wa Mungu aliyeongoza hilo tukio. Kama vile ambavyo Mungu alimwambia Musa akapige mwamba. Sawa? Musa akaenda kupiga mwamba mara ngapi? Mara 2. Aliongoza na roho wa nani pale? Roho wa shetani. Roho wa shetani. Usione kwamba wale manabii walikuwa ni watu ambao ni tofauti na sisi. Maandiko yanasema walikuwa watu kama wenye tabia kama zetu. Kwa kama ambavyo shetani kuna wakati kwenye akili zetu anaingia, hata hao manabii kuna wakati shetani alikuwa anafanyaje? Anaingia. Ukiregea kwenye pambano unafungwa goli, haijalishi wewe ni mwinjilisti mkubwa namna gani. Umekaa na ukifanya uzembe tu, shetani anakuingia. Matendo hayo Mungu aliyakemea. Na tendo hilo la Elia Yesu amekuja amelikemea na akalionyesha kwamba kwenye tabia ya baba yake hicho kitu cha kuangamiza viumbe ambao amewaumba yeye mwenyewe hakipo. Badala yake ametuonyesha Mungu ni mponyaji. Hiyo ndio sifa ambayo Yesu ameitangaza ya baba yake. Mathayo 10:28. Mathayo 10 na ile fungu la 28. Ndio. Mmepata? Nasoma Mathayo 10:28, fungu linasema msiwaogope wauao mwili. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho. Na pia katika jehanamu. Sasa msabato kabisa aliyekomaa kwenye teolojia hapo hawezi kuelewa hilo fungu tofauti na Jumapili anachoelewa. Hata mimi nilikuwa nanielewa hilo fungu. Nani anahitaji wapo kuogopa? Tunaelewa kama ni Mungu. Ni Mungu. Wewe unaelewa nani anatupasuliaga Biblia, unaelewa ni nani? Ni shetani. Maana Mungu anasema msiogope wanaoua nini? Mwili. Hawana uwezo wa kuua roho. Sawa. Hapo ambao wana uwezo wa kuua roho, hapo ni wanadamu. Si ndivyo? Ndio. Ndio. Na ndio Yesu anawatuma kwa hao, acheni hao kuogopa hao, wanaua mwili hawezi kuua roho. Lakini yuko mwingine ambaye anaweza kuangamiza mpaka nini? Roho. Sasa ujue Mungu tu kuua mwili, anaua mwili Mungu. Mungu hata mwili haui. Lakini wa pili anayekuja anaua vyote vingapi? Viwili. Kitendo tu cha kuwepo kuua mwili, ujue hata Mungu yuko sio yeye, maana usiki. Kwa sababu gani? Na uelewe Mungu anasema muogopeni huyo. Mungu ni baba yetu. Uongo kweli? Kweli. Unajua tabia ya mzazi? Si tunaielewa? Ni wazazi wangapi ambao wanafurahia watoto wao wakiwa wanaogopa? Wazazi ambao wanafurahi, sijui kuna wazazi wengine ni wakorofi, wanataka hii wakifika watoto wanakimbia. Lakini kimsingi mzazi mzuri ni yule ambaye ana uwezo kumwambia mwanangu, niambie mbona umekuwa hivi ni? Umekuwaje, kwa nini kimetokea? Katoto kanajieleza mwanzo mwisho. Shida hii ya wazazi, watoto kuogopa wazazi ndio inasababisha hata mashuleni watoto wanaenda leo na mitaani wanafanywa vitendo vibaya. Anaogopa kuja kueleza kwa nani? Kwa mzazi wake, maana naelewa nikieleza tu hapa itakuwa ni balaa. Atapata suluhu nzuri. Lakini spirit ya mzazi ni kuwa na mahusiano mazuri yeye na nani? Na mwanae. Hakuna mzazi anayetaka watoto wanamuogopa. Sijui kama ni nani nzuri. Ila mzazi tu anataka watoto wanaofanya kama yeye anavyofanyaje? Anavyofanya. Hiyo ndio anataka, hiyo ndio roho ya mzazi sasa. Hata kama mzazi ni mwizi, wazazi wezi nao wanaogopaga kuwashirikisha watoto wao wizi. Uongo kweli? Hawezi kuambia mimi naibaga mwanangu navyoona hivi, mimi ni mwizi, ni jambazi. Hata sema. Kwenye zile mbaya wazazi wanajitahidi hatusemi. Maana hatuwataki watoto wetu wawe wabaya. Sasa
Sasa Mungu anasema nitawaambia mtakaye muogopa. Mungu anatuambia tutakaye muogopa. Huyo anaua mwili na huyo anaua nini? Roho. Sasa tuhamishe hayo tuende kwa Yesu. Ni Yesu yule anaongea. Maisha ya Yesu alitafsiri vyote hivyo navyo Baba moyoni. Si tumeambiwa hapo tunapotoka hapo juu. Haya, ni wapi Yesu alitafsiri tendo hilo hapo katika maisha yake duniani la kuua mwili? Hakuna. Wapi Yesu aliangamiza roho? Kwa ujue hiyo mwenye kesi hiyo si Mungu anayetajwa hapo, ni shetani. Lakini miaka yote hilo fungu sio rahisi sana kulielewa kama hatumuelewi mwana, na kama hatuelewi amri za Mungu, na kama tunasani amri za Mungu zilitungwa zikatupiwa sisi duniani. Ndio uelewa wetu mwingi huko. Mungu anatubana sisi, ila yeye hawezi kufungwa na amri zake. Unaelewa hiyo? Lakini mwana alipokuja duniani tuliona amefungamana na amri za baba yake, na akatuambia maisha hayo anayoishi ni yeye ameyaona kwa nani? Kwa baba yake. Sasa zana tulionayo ni ya watawala wa dunia hii. Tunapowaona wao wakituwekea sheria ambazo wao hawawezi kuziishi, ni maisha tunayoyaona sisi kwa wazazi na watoto wetu.